Walitoka kona zote za nchi na kusanyika hapa asubuhi ya leo ili kutoa damu kuokoa maisha. Wakiongozwa na Daktari Eugene Juma, wanasema kwamba ukosefu wa damu katika hospitali zote nchini imechangia pakubwa ongezeko la vifo vya kina mama wanaojifungua. Tafadhali tujaribu tupeane damu. Ukiwa na uwezo wa kudonate damu, donate damu ili tuweze kusave maisha. Watu wengi sana huko nje ambao kidogo hawaelewi mambo ya medicine anafikiri kwamba kidonate damu ataishiwa damu. Ndio kwa maana pale tuko na baseline test, lazima tupime idadi ya damu yako. Na leo nashukuru ya kwamba hii hospitali imeturuhusu kutoa damu, na hii tunaongoza kwa mfano. We have led by example. Kwa sababu na tunatoa wito kwa wale wengine wote ya kwamba kitu ya kwanza lazima tuokoe maisha. Kwa hapa muda wa wiki moja kwa hospitali hii, mtoto alikuwa na shida ya damu, na leo hii nimefurahi kuona watu ambao wamekuja kutoa damu ili wasaidie watoto wetu wapate damu, kwa sababu tulikuwa tumeshindwa. Mtoto akitaka damu anasema enda tafuta mtu, na ukienda kutafuta mtu unakosa. Vile vile waliwatembelea kina mama waliojifungua katika hospitali hii, huku wakitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuhakikisha kwamba dawa na vifaa muhimu vinaletwa mashinani. Hii ni baada ya vyombo vya habari kuangazia hali mbaya iliyokuwa katika hospitali hii. Tumesikitisha, hata tumeingia pale kwa wodi ya watoto, tumetoa testimony moja ambaye kuna mtoto ambaye amelazwa hapo wiki mbili hajasaidika, na mimi naamini ya kwamba leo anaenda kusaidika. County government ya Busia iweze kuangalia hali ya hii hospitali. Tunajua kumekuwa na excuse kwamba pesa hazijatolewa kutoka kwa national government, lakini afya ya wananchi ni muhimu zaidi kuliko chochote. Kofi tena. Siasa hazikuachwa nyuma, huku viongozi wa vijana wanaomuunga naibu rais William Ruto almaarufu Friends of Ruto wakimtaka katibu mkuu wa chama cha Jubilee Rafael Tuju na aliyekuwa naibu mwenyekiti David Mrathe kuheshimu Ruto. Endeleeni kuchukia Ruto, msiache kumchukia, mumtoe kwa party, mkiweza mumtoe hata kwa hiyo vice president, sisi hatuogopi. Tunawaambia huyo Ruto mkimtoa, sisi ni marafiki wake. Tukiwa hapa chini, sisi ndo marafiki wake, na sisi ndo tutamfanya president. That the hustler nation will achieve the cohesiveness that is required, because we cannot build bridges while we are destroying some bridges. We should build all the bridges together. Nikiripotia K24 kutoka mpakani Busia, jina langu ni John Makuba.